Hello. Ndio, huyu ni Sonko. Najua sitaki kuongea na nguvu jameni. Sasa unajua ndege imeongezwa mafuta na siku anajua jameni. Na unajua magavana ni kusaidiana. Sasa wewe nilikuachilia bibi. Sasa wewe fanya hivi. Huyu jamaa atuelewani. Huyu minister wa mafuta. Hebu mpigie simu. Jameni, usiniaibishe bana. Najua nilikuweka online. Lakini nataka kushukia Dubai. Na hata pilot hataki kuniona. Niko hapa kwa mlango hata pilot. Wataki kuniona. Sasa fanya hivi. Ama unisongeshe Dubai. Nilikuwa nashukia Dubai naenda kununua maua. Si unajua mimi kubomoa tu na beautification sina mambo mengi. Sawa. Sawa, acha ndarudi runda. Kiambu tutaongea basi. Sawa, wewe nisongeshe basi tu Dubai. Tutaongea baadaye.